Thank you.
Kristo, jina tulilopewa, jina lenye uwezo, jina lenye nguvu, jina ambalo lina mamlaka. Bwana ni asante kwa sababu ya adhuhuri ya siku ya leo. Bwana tazama, tuko mbele zako, tumetoa sadaka zetu. Vile Bwana umetoa fungu la kumi. Bwana, naomba neno lako jinsi limeandikwa Bwana likatimie. Maandiko inasema kwamba tukujaribu kwa njia hii na tuone kama hautafungua milango na madirisha ya mbinguni, na umwagilie baraka zako na tukose mahali pa kuziweka. Wacha neno lako likatimie kwa wale Bwana wamesikia sauti yako na kulitii. Asante kwa sababu ya kila mmoja ambaye Bwana ametoa sadaka zake mbele zako. Naomba Bwana ukambariki na zikawe manukato mbele zako kwa jina la Yesu Kristo. Kupitia hizi sadaka yako ikafukute vitu tunayoingia. Bwana, tusiamke asubuhi na tuondoke na turudi jioni mikono mitupu. Naomba Bwana utubarikie. Asante kwa kila mmoja. Tazama, hii ni baadhi ya sehemu ambazo Bwana umetubariki nazo. Bwana, zipokee nazo sifa na shukrani zikurudie. Bariki wanao waliotoa kwa ajili ya jambo fulani. Bwana, ukawabariki. Wengine hutoa ili kwamba uweze kuwafungulia milango. Wengine hutoa kwa sababu hata ya magonjwa. Wengine hutoa Bwana ikiwa wanakujaribu, kwa vile Bwana umejua mioyo yao. Asante Bwana Yesu, wache yote yatimie kwa utukufu wa jina lako. Katika jina la Yesu Kristo, tuondolee magonjwa, tuondolee roho zote za uharibifu. Katika jina la Yesu Kristo, bariki kazi ya mikono yetu, bariki akili zetu, bariki hatua zetu. Kwa jina la Yesu Kristo, milango ifunguke, madirisha ifunguke. Kwa jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi, nimeomba. Sema amen. Baba, ni asante kwa sababu ya neno lako. Tubariki na neno moja tu. Agaa Bwana, tutoke tukiwa tumebarikiwa. Agaa Bwana, tutoke tukisema tumekuona. Katika jina la Yesu, asante Bwana Yesu. Sema na moyo wako, sema na moyo wa watu wako, maana sauti yako Bwana tunaielewa Jehova. Katika jina la Yesu, Bwana wa mabwana, neno moja tu litafanya mtu aishi tena, litafanya mtu afufuke na atoke kaburini kule amezikwa. Neno lako tu Bwana lilifufua Lazaro. Neno lako moja tu Bwana lilifufua Dorokasi. Neno lako tu moja Bwana lilifufua, katika jina la Yesu. Bwana, sema na moyo wangu, sema na moyo wa mtumishi wako, sema na moyo wa mtu mmoja, sema na moyo wa mtu, kwa utukufu wa jina lako. Majina haya Bwana ni yako, majina haya Jehova ni yako Mungu. Sema na moyo wa mtu, sema na sisi, katika jina la Yesu. Sisi tu mafupi tu, mwili umefika, bali roho inang'ang'ana, roho inasubuana, roho inakungojea. Mwili umefika, bali Bwana, roho inakutamani. Sema na sisi Kristo, nazo sifa na shukurani zitakurudia Bwana, katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi. Nimeomba, tuseme amen. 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 Amen.
kumwambia enda ushike susu mahali ni mgonjwa kwa jina la Yesu, ndugu ikemee mahali ni mgonjwa mkono, atapona kwa jina la Yesu. Ulize ni wapi, mwekelee mkono kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu mwekelee mkono. My Father, my God, I send to the word of healing in the name of Jesus. I send the word of healing. Nalitoma neno la uponyaji, nalitoma neno la uponyaji katika jina la Yesu. Naitamkane Bwana ya kwamba unaweza, naitamkane kwamba Bwana unaniita katika kazi yako, naitamkane Bwana ya kwamba wewe ni Mungu. Naomba uponyaji, naomba uponyaji, naomba huruma za msalaba, naomba nguvu za Bwana, naomba nguvu za uponyaji katika jina la Yesu. I decree and I hear in the name of Jesus, my Father, my God. I decree and now, hearing in the name of Jesus, in Achia Ponachi, in Achia Ponachi, Katika Shiko Yahumana, in Achia Ponachi, in our Toma Mikiote, in our Toki Sirani, in our Toki Chambu, Katika Jina la Yesu, Shetani chukua mizigo yako, hama hama, ndani ya huyu mama, katika jina la Yesu, ninamuitishia uponyaji kutoka kwa Mungu, ninamuitishia uponyaji kutoka kwa Mungu, ninaachilia nguvu, ninaachilia nguvu, ninaachilia nguvu. Thank you.
jina la Yesu Kristo, jina tulilopewa, jina lenye uwezo, jina lenye nguvu, jina ambalo lina mamlaka. Bwana ni asante kwa sababu ya adhuhuri ya siku ya leo. Bwana tazama, tuko mbele zako, tumetoa sadaka zetu vile Bwana umetoa fungu la kumi. Bwana naomba neno lako jinsi limeandikwa Bwana likatimie. Maandiko inasema kwamba tukujaribu kwa njia hii na tuone kama hautafungua milango na madirisha ya mbinguni, na umwagilie baraka zako na tukose mahali pa kuziweka. Wacha neno lako likatimie kwa wale Bwana wamesikia sauti yako na kulitii. Asante kwa sababu ya kila mmoja ambaye Bwana ametoa sadaka zake mbele zako. Naomba Bwana ukambariki na zikawe manukato mbele zako kwa jina la Yesu Kristo. Kupitia hizi sadaka yako ikafukuke vitu tunayoingia. Bwana tusiamke asubuhi na tuondoke na turudi jioni mikono mitupu. Naomba Bwana utubarikie. Asante kwa kila mmoja. Tazama, hii ni baadhi ya sehemu ambazo Bwana umetubariki nazo. Bwana zipokee, nazo sifa na shukrani zikurudie. Bariki wanao waliotoa kwa ajili ya jambo fulani, Bwana ukawabariki. Wengine hutoa ili kwamba uweze kuwafungulia milango, wengine hutoa kwa sababu hata ya magonjwa, wengine hutoa Bwana ikiwa wanakujaribu kwa vile Bwana umejua mioyo yao. Asante Bwana Yesu, wache yote yatimie kwa utukufu wa jina lako. Katika jina la Yesu Kristo tuondolee magonjwa, tuondolee roho zote za uharibifu. Katika jina la Yesu Kristo, bariki kazi ya mikono yetu, bariki akili zetu, bariki hatua zetu. Kwa jina la Yesu Kristo, milango ifunguke, madirisha ifunguke. Kwa jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi, niomba sana. Amen. Baba, ni asante kwa sababu ya neno lako. Tubariki na neno moja tu, agaa Bwana tutoke tukiwa tumebarikiwa. Agaa Bwana tutoke tukisema tumekuona, katika jina la Yesu. Asante Bwana Yesu, sema na moyo wako, sema na moyo wa watu wako, maana sauti yako Bwana tunaielewa Jehova, katika jina la Yesu. Bwana wa Bwana, neno moja tu nitafanya mtu aishi tena, nitafanya mtu afufuke na atoke kaburini kule amezikwa. Neno lako tu Bwana lilifufua Lazaro. Neno lako moja tu Bwana lilifufua Dorokasi. Neno lako tu moja Bwana lilifufua, katika jina la Yesu. Bwana sema na moyo wangu, sema na moyo wa mtumishi wako, sema na moyo wa mtu mmoja, sema na moyo wa mtu kwa utukufu wa jina lako. Majina haya Bwana ni yako, majina haya Jehova ni yako Mungu. Sema na moyo wa mtu, sema na sisi katika jina la Yesu. Sisi tu mafupi tu, wewe mwili umefika, bali roho inang'ang'ana, roho inasumbuana, roho inakungojea. Mwili umefika, bali Bwana roho inakutamani. Sema na sisi Kristo, nazo sifa na shukurani zitakurudia Bwana, katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi. Nimeomba, tuseme amen. Amen. Amen.
Sema amen. Enda ushike susu mahali ni mgonjwa kwa jina la Yesu. Ndugu ikine mahali ni mgonjwa mkono, atapona kwa jina la Yesu. Ulize ni wapi mwekine mkono kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu mwekine mkono. My Father, my God, I sent the word of healing in the name of Jesus. I sent the word of healing. Nalitoma neno la uponyaji. Nalitoma neno la uponyaji. Katika jina la Yesu. Nalitamkane Bwana ya kwamba unaweza. Nalitamkane kwamba Bwana unaniita katika kazi yako. Nalitamkane Bwana ya kwamba wewe ni Mungu. Naomba uponyaji. Naomba uponyaji. Naomba huruma za msalaba, naomba nguvu za Bwana, naomba nguvu za uponyaji katika jina la Yesu. I declare now healing in the name of Jesus. My Father, my God, I declare now the healing in the name of Jesus. Ninaachilia uponyaji, ninaachilia uponyaji katika shingo ya huyu mama. Thank you.
sababu ya sadaka. Baba Mungu mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo, jina tulilopewa, jina lenye uwezo, jina lenye nguvu, jina ambalo lina mamlaka. Bwana ni asante kwa sababu ya adhuhuri ya siku ya leo. Bwana tazama, tuko mbele zako, tumetoa sadaka zetu. Vile Bwana umetoa fungu la kumi, Bwana naomba neno lako jinsi limeandikwa Bwana likatimie. Maandiko inasema kwamba tukujaribu kwa njia hii na tuone kama hautafungua milango na madirisha ya mbinguni, na umwagilie baraka zako na tukose mahali pa kuziweka. Wacha neno lako likatimie kwa wale Bwana wamesikia sauti yako na kulitii. Asante kwa sababu ya kila mmoja ambaye Bwana ametoa sadaka zake mbele zako. Naomba Bwana ukambariki na zikawe manukato mbele zako kwa jina la Yesu Kristo. Kupitia hizi sadaka yako ikafukuke vitu tunayoingia. Bwana tusiamke asubuhi na tuondoke na turudi jioni mikono mitupu. Naomba Bwana utubarikie. Asante kwa kila mmoja. Tazama, hii ni baadhi ya sehemu ambazo Bwana umetubariki nazo. Bwana zipokee, nazo sifa na shukrani zikurudie. Bariki wanao waliotoa kwa ajili ya jambo fulani, Bwana ukawabariki. Wengine hutoa ili kwamba uweze kuwafungulia milango, wengine kutoa kwa sababu hata ya magonjwa, wengine kutoa Bwana ikiwa wana kujaribu, kwa vile Bwana unajua mioyo yao. Asante Bwana Yesu, wache yote yatimie kwa utukufu wa jina lako. Katika jina la Yesu Kristo, tuondolee magonjwa, tuondolee roho zote za uharibifu. Katika jina la Yesu Kristo, bariki kazi ya mikono yetu, bariki akili zetu, bariki hatua zetu. Kwa jina la Yesu Kristo, milango ifunguke, madirisha ifunguke. Kwa jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi, nimeomba. Sema amen. Baba, ni asante kwa sababu ya neno lako. Tubariki na neno moja tu, agaa Bwana tutoke tukiwa tumebarikiwa. Agaa Bwana tutoke tukisema tumekuona. Katika jina la Yesu, asante Bwana Yesu. Sema na moyo wako, sema na moyo wa watu wako, maana sauti yako Bwana tunaielewa Jehova. Katika jina la Yesu, Bwana wa mabwana, neno moja tu itafanya mtu aishi tena, itafanya mtu afufuke na atoke kaburini kule ya